Bwana Yesu asifiwe tena. Ninachukua fursa hii kuwakaribisha kanisani baada ya muda mrefu ambao hatujakuwa. Ningependa kusema ya kwamba Mungu awabariki kila mmoja wenu ambaye ijapokuwa amekuwa nyumbani, amekuwa akiombea kanisa, akikumbuka wapendwa. I also want to say thank you for all of us. Mwenye alijaribu kupigia mwenzake simu, inawezekana pengine ilikuwa ya biashara tu zingine, lakini kwa sababu tunakuja kanisani, you reached out to somebody and thank you for them that called me. Mungu awabariki sana na watende mema. Bwana asifiwe. Unajua kwa kawaida inakuanga mchungaji ndiye anafikia watu, lakini nilipata napigiwa simu nikasema wow, Mungu awabariki hao wapendwa. So may God bless you. And I want to believe that Bwana amewaweka na amewalinda, na ndio kwa sababu tuko hapa siku ya leo. Mungu wa neema na rehema awe pamoja nanyi. Sijui ni nani ambaye amekuwa katika ibada kupitia mtandaoni. Anybody ambaye aliwatch? Sawa. Tumekuwa tukijaribu kuleta ibada kupitia this small gadget, na imekuwa nzuri. Kuna watu wengi ambao wamecomment wakasema wamepata ujumbe, na tunashukuru Mungu. I didn't know that this small phone can be able to do a good job. So ni vile Mungu aliambia, aliuliza Musa, ni nini uko nacho? What do you have in your hand? Musa akasema niko na nini? Ni fimbo tu. Na Mungu akamwambia hiyo fimbo ndio utafanya nini? Utatumia. So we thank God na Bwana ni mwema. Both individually and
collectively to the glory of your name. We thank you and we worship you in Jesus' name. God's people say amen. Amen. I want to bring a word that I have entitled Shift the Atmosphere. Repeat after me. Shift the atmosphere. Badilisha mazingara. Bwana asifiwe sana. Atufanya nini? Badilisha mazingara. Ama shift the atmosphere. I have been asking myself throughout the week, as we come to this service this morning, what are we going to do? I don't want to claim that God told me to share with you this word. Lakini najihisi katika moyo wangu ya kwamba ni nene maneno haya kwetu asubuhi ya leo. Askari alinishika hapa barabarani, alinisimamisha akaniambia
unajua hii sairimira yako imevunjika. Kwa nini hii sairimira imevunjika? So nimekushika. And later on I came to discover that that man was not a police officer. He was just a man in uniform. So may God help us. So akanishika, akanipeleka. Ilikuwa asubuhi, mimi naenda shughuli zangu. In fact, I was coming to church very early in the morning. Amenishika, ameniweka ndani. Sasa nitatupwa katika kitu inaitwa nini? Cell. Wapendwa, watu wenye nilikutana nao huko, nilikuwa nawaangalia na kusema these guys are supposed to be here. Sasa mimi niko na shida. Na siku hiyo nilikuwa na 50,000 kwa mfuko because I was going to have leo hii pesa ni mbaya. Sasa nimekaa kitonto kutoka saa 2 mpaka saa 9 wapendwa, it was very difficult. I mean, what I'm saying. Lakini nimeshika kwa sababu gari yangu sairimira imefanya nini? Imevunjika. Hiyo ndio ilikuwa nimeshikwa. Sisemi pastor is a criminal, I know. That's better. What I'm trying to say, what criminals are the ones who are put where Paul and Silas have been put? Yani, their situation ilikuwa mbaya. Walikuwa wanapitia mambo mazito. Wapendwa, niliposoma haya maandiko, nikaanza kuona ya kwamba wakati huu tunapitia janga la corona na tumefungwa. Are you hearing what I'm saying? Tumefungwa. Hauwezi ukaingia, ukiingia kwa matatu unaanza kuuliza nani huyu amekaa hata kanisa tukiangalia nani amekaa karibu na mimi. Hapo si hapa kule kwingine. Kama sisi ni wakina nani? Ni wafungwa. You cannot visit your people the way you are visiting them. You cannot relate with anybody the way you wanted to relate with them. Why? Because we are like prisoners. Wapendwa, hivi Paulo na Sila, hivi Paulo na Sila wabadilishe mazingira. There needed to be what we call a shift in the atmosphere. Hallelujah. There was a necessity of a shift where. Wapendwa, ni lazima mazingira ifanye nini? Ibadilike. Na mazingira ikibadilika, hali ulionayo, sema itabadilika. Itabadilika. If the atmosphere can shift, the challenges you are going through will do what? Will shift in Jesus' name. And that is why I'm talking about what? Shift the atmosphere. We are human and we are vulnerable. Open your sisi ni wanadamu. Na tuko na udhaifu mwingi. Lakini licha ya kuwa wanadamu wenye wako na udhaifu, we are what? Something. Hallelujah. We are valuable. Hallelujah. We are people. We are somebody. We belong to someone. Is somebody hearing what I'm saying? You are weak, but you are somebody. You are tired, but you are valuable. You are down here, but you belong to somebody. Wewe ni wa mtu. Wewe ni wa thamani. Usiruhusu mtu kukuangalia na aseme ya kwamba wewe kasubure. Mtu akikwambia kasubure, tafadhali muangalie vizuri na umuulize, kazi ni mtu ama kazi ni kitu ya kufanywa? We are human, but we are worthy. We are valuable. We belong to somebody. God's word is necessary to give some light and to provide us with some type of format and design for a purpose. The reason why we have one God's word ni kwa sababu hilo neno litupatie mwangaza katikati ya mazingira ambayo imetufunika na giza. Hey, Bwana asifiwe sana. If there is anything that is going to shift the atmosphere of where we are going through right now, ni lazima tutegemee Mungu na tutegemee neno lake. Bwana asifiwe sana. It is not necessary, or it's not a must, that desperate situations need desperate
necessary, neither is it a must. That desperate situations need desperate what? Prayers. No, it is not necessary, it's not a must. Lakini wapendwa, ni mara ngapi ambapo tunajipata kwa maombi? Mara nyingi tunajipata kwa maombi because we are in a desperate situation. Tuko katika hali ngumu. Sasa hapo ndio tunaanza kukimbia, Mungu nisaidie, Mungu nisaidie, nitafanya nini? Wapendwa, today as your pastor I am saying, sio mapenzi ya Mungu ya kwamba tuanze kumkimbilia wakati tuko hatarini. Mapenzi ya Mungu ni kwamba tuwe pamoja na yeye wakati tuko desperate and when we are not desperate. Oh, hallelujah! Are you hearing what I'm saying? Tuende kwake Mungu wakati wote wa maisha yetu. Now, I looked in the dictionary just to find a definition of the word shift. Na nikapata a number of definitions. The first definition of the word shift, it is more a move or a course to move from one place to another, especially over a short distance. Nikitoka hapa mahali nimesimama, nifike hapa mahali kuna his speaker, I have done what? I have shifted. That is the first definition of the word shift. The second one, neither by most of the drivers have run away from, inaitwa the changing of a gear. Bwana asifiwe sana. Ma driver wengi leo wametoroka hiyo kitu ya kufanya nini? Ya kushift. You know, Americans wanaitanga stick shift. Gari ya manual wanaitanga stick shift, yani ni kijiti ya kufanya nini? Ya kushift kila wakati. So when you are changing a gear, you are shifting that gear from gear 1 to the gear that you are in what? Mtu ambaye ni lana. Hey, wapendwa, gear 1 ni rahisi. Gear 2 ni nini? Mlima inafika wapi? Gear 3. Inakuwa ngumu. Wakati nilikuwa nafanya driving na nilikuwa nafanya na lori, nikafika kwa roundabout, ikabidi nibadilishe gear. Vile niliingia juu ya roundabout, siwezi nikajua mpaka wa leo. Lakini nilijipata niko wapi? Ndani ya roundabout. Vile niliingia na ile mwalimu hata sikutoka. Lakini nilikuwa nimepata fast. Badala ya kuangalia kwenye naenda, nilibadilisha macho nikaangalia wapi? Kwa gear. Na mimi so the next definition of a shift is when you are changing what? Gears. Another one is a slight change in position. A slight change in position, direction, or even tendency. Yani wakati ambapo unabadilisha vile ulivyo. Tuseme my position nimesimama. Nikiketi, nitakuwa nimebadilisha, sawa? So I have shifted from standing to doing what? To sitting. That is another definition of the word shift. The last one ni mahali ambapo mnafanya kazi. Kwa hivyo mimi na Elejane tunafanya kazi hapa. Kwa hivyo tutakubaliana ya kwamba we are doing the same job. Both of us are what? We are accountants. You know she's an accountant. We are accountants. But we cannot be in the same place at the same time. Kwa hivyo tumekubaliana ya kwamba mimi nitakuja kutoka asubuhi kufika saa 8. Na yeye akuje kutoka saa 8 kufika jioni. We have taken what? The shifts. That is another definition of the word shift. You are doing the same job, but you do it interchangeably in like a relay. And kama zile mbio za relay. Wewe unakimbia 100 meters, ukimaliza unachukua baton, unapatia mwingine, naye anakimbia 100, you are doing the same thing. So you are shifting from one person to another. You relate to another definition of the word shift. Now, if we are going to use this definition,
have that money. They did not have those lawyers. They were threatened. They didn't know what to do. I want to thank God because of God and His word. Wapendo wakati ambapo tunafika tumefinyika. Wakati tunajipata hatuwezi kufanya lolote. We just need to shift the atmosphere. Hallelujah. You need to do what? To shift the atmosphere. Because when you shift the atmosphere, things will change. I say things will change. Number one, Paul shifted the atmosphere by shifting their mindset. What does stress have? They shifted what? Walibadilisha vile walivyokuwa wanafikiria. Unafikiria Paul watu hapo walikuwa wanafikiria nini? Nini walikuwa wanafikiria? Someone talk to me. What were they thinking? Or pretend you are Paul. What would come to your mind? Ongea kama Mkenya. Mkenya akiwa amewekwa ndani akasema mimi I am what? I am finished. That is the first mindset. Mimi sema kuisha. Mimi nini? Mimi kuisha. That is a mindset. That is what was eating them up. That is what was happening with them. They knew there is nothing that can happen here. So they needed to shift their mindset. Brethren, when you go through trials,
somewhere. This statement, and it says, great people don't go through challenges, but great people, they learn through challenges. Oh, hallelujah. What for Tawaita? Do you want to be here, but then great people don't go through challenges, but they learn through challenges. Are you hearing what I'm saying?
kanisani. Why are we doing this? We are doing this kwa sababu all things are possible with God. Mambo yote inawezekana kwake Mungu. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Wapendwa, kama tutaweza kubadilisha mawazo yetu, if we are going to shift our attitudes here, come December, there will be testimonies here. I am saying there will be testimonies here. What God will have done for you, Mungu atakuwa amekutendea mambo, utakuja kutoa ushuhuda ya kwamba itakuwa. Yesterday, I went to dedicate a matatu. Somebody bought a matatu, KEC, Ghana. Yani katikati ya corona, Mungu ananua nini? Nimesema nako mbele nini? KEC. Yani wakati ya corona. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. God wants to bless you. He wants to lift you. He wants to encourage you. Lakini wewe umekuwa mtu kana unasema unajua mimi nimefungwa, nimefungwa, siwezi nikaondoka hapa. Hata kwetu jirani yetu aliniambia yeye ndiye aliyeroga kila kitu nikijaribu kufanya, akisongi, akiende wewe. Okoka. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Najua huyo mwenye ameniroga, badala ya kushinda nikisikitana, nitamwendea nimwambie, badala ya kuniroga usiku, niroge saa hii nikiona. Bwana asifiwe sana. Niroge tu wapi? Yaani niendake nikijua nimefanya nini? Wacha hii ya kujifanya na ujaona. Just go and tell them. And let me tell you as you tell them, the anointing of God upon your life itawachapa na watachanganyikiwa katika jina la Yesu Kristo. Are you hearing what I'm saying? Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu hajatupatia roho ya uoga. Mungu ametupatia roho. I say it is the time to do it. To shift the atmosphere. In Jesus' name. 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 Yule mtu ambaye hakutaki unafikiria hakutaki, anza kumwombea. Shift what? The environment, the atmosphere. Haya. Thirdly, how do we shift the atmosphere? We shift the atmosphere by trying. We shift the atmosphere by doing what? By trying. Yani tunabadilisha kwa kujaribu. Unajua watu wengi hawajafaulu kwa sababu hawajajaribu. Tumeamini ya kwamba kama ni hii, mimi siwezi. But I'm going to tell us, you need to change, shift the atmosphere by doing what? By trying. It is better you fail trying than not trying. What a special. What is a special. What a special. Wapendwa, kama kuna challenges mahali pako kwa kazi, usianze kukufa na ulio kusema Mungu, mimi nitakuwa mgeni wa nani? Mungu, mimi nimeisha. Sijui nitafanya nini baba. Baba, kosa desperate prayers. You need what? Desperate situations. Wachana na hiyo maombi. Amka na uambie Mungu. Mungu, Biblia inasema mlango mmoja ikifungwa, wewe unafungua mlango mwingine. Katika jina la Yesu.
alikosa kazi, akaenda marikiti, akanunua sukuma, akanunua kitunguu, akanunua nyanya, na akaenda pale city market, akaambia kulikuwa na mama mwingine, akamwambia sina pesa ya kulipia kiwanja kila kitu, nisogee tu hapa, mimi nianze kufanya biashara hapa. Aliyekuwa na mtoto kibao, akaanza kununua sukuma na nyanya. Wakati alikuwa akiuza sukuma na nyanya, kuna jamaa mwingine alikuja, akampanda, akapata sukuma yake ni safi, nyanya yake ni safi. Akauliza na wewe kijana, kwanza hii kazi sana si ya vijana, ni ya wamama. Wewe kijana unafanya nini hapa? And they started talking. As they were talking, this man was an employee in cooperative bank. That is how that man connected with that man who picked a scuba at the idea of my today is the managing director. Hey, what does it feel, sir? Are you really what I'm talking about? Hey. We change the atmosphere by doing what? Say, crying. For Christo. Nimesema tunabadilisha mazingira kwa kujaribu. Just try. You never know. Because in the process of trying, you may do it. You may do it. Inasemekana mtu mwenye alitengeneza hii vitu alijaribu mara ngapi? Eh? Alijaribu 1,000 times. Anajaribu kutengeneza bali, anafail. Anajaribu, anafail. Baada ya 1,000 akisema wacha nijaribu hii ya mwisho, alipojaribu tu hiyo bali ikawaka. Na leo mimi na wewe tunafurahia nini? Hali, because somebody tried in Jesus' name. In Jesus' name we change or we shift the atmosphere by doing what? By trying. Come on church, I say try in Jesus' name. Kuna baadhi yetu huko anawaita katika huduma, lakini unaogopa, unasema mimi nikisimama hapo nikianza kuimba watu watanichekelea, nikichukua hiyo bango kwa kuhubiri watu watanichekelea. Just try. Upatie mfano, upatie njia nzuri ya kujaribu. Ushawahi kuoga maji baridi wakati wa mvua? Enda kwa shawa na usichome maji. Kwa moto, kwa baridi. Ukifika hapo, anza kujihubiria. Baba katika jina la Yesu, kwa bafu asubuhi. Unajifanya kama wewe pasta ya Yesu, umechukua maji kwa moto, kwa bafu asubuhi. Wewe maji, ninakuzungumzia, ukapata kuwa na joto katika jina la Yesu. Nikikuoga, ikuwe moto. You never know, by the time you are showering, that cold shower, inakuwa joto. Unajua kufanya nini? Sema kuhubiri. Bwana asifiwe. Nilimwambia mimi nilikuwa naumulia sukuma. Nilikuwa naumulia sukuma, nikagraduate, nikaenda kwa ng'ombe. Na nikaambia ng'ombe, usipookoka, jehanamu inakungojea. Na nimeenda kulisha ng'ombe huko chini, kwa msitu peke yangu. Hapa katika jina la Yesu, kuna ng'ombe mwingine hapa inanena kitu. Wewe ng'ombe, okoka. Now, God help me, I'm not preaching for ng'ombe. In Jesus' name. In Jesus' name. Lastly for today, for you to shift the atmosphere, you need to run away from who you were yesterday. Jana ulikuwa tu hapo, ilikuwa vigumu hata kwenda kanisani, tafadhali
asante sana. Unajua kila wakati tunakuwa tukishinda kuombea huyu jamaa na yule mwana wa baba. Sasa kwa baba ameshift the gear, atmosphere yake. Na ile mambo ya ajabu. Anaiba akiruka akienda kila mahali. Sikia anaenda kwa ofisi ya mwanamke gani? Kuna mkunga gani amekaa na baba akotia pesa yake. I'm not saying we do those kind of things. But what I'm trying to say, that man, his name is trending right now. And what a special. Ameanza kupata kitu ambacho mimi na wewe hatupata. Tunamchekelea lakini anapokea. Tunasema juu yake lakini anaendelea. Jina lake linaenda kufanya nini? If we are going to change our tomorrow, we must shift the atmosphere in Jesus' name. Begin to praise and worship God. Nimesema anza kuimba na kutukuza Bwana. Kila mmoja wetu, hata kama inamaanisha kuimba nyimbo za kiburi kama sosolusia, imba katika jina la Yesu. Imba ukimrukia, imba wakisema wewe ni mwenda, lakini unajua watu wadui. God. During this time of Corona, we need to shift the atmosphere by praising and thanking God and worshiping Him and exalting Him. Because when we begin to exalt Him, our exalting will be infectious. Itakuza watu wengi wako karibu na sisi. Amen. Are you going to shift the atmosphere? Your house, your home needs somebody wa kubadilisha gia. Kama umekuwa ukienda katika gia 2, tafadhali hauko kwa mlima. Mlima imeisha. Anza kubadilisha, ingiza gia 1, gia 3. Na ukifika gia 3, gari haiwezi kwenda na hiyo peke yake. Fika mahali, sukuma gia 4, sukuma gia 5, kama ya gia 6, sukuma huko. Ili gari ifanye nini? Isonge. Unajua ukiendesha gari na uko katika gear 4-5, hata ukitoa hiyo gari itafanya nini? Itaendelea. Itaenda. Bwana asifiwe sana. Itaenda tu. Mpaka ifike kwa mlima ndio itaanza kusema sina nguvu, sina nguvu. Wapendwa, we need to shift the atmosphere as we come back to church. Bwana asifiwe sana. Tusipobadilisha the atmosphere, tutakaa hapa hatutabarikiwa. Tutakaa hapa hapa na tunasema, unajua president anafunga hii nchi tena. Watoto wetu wanaenda shule, hatujui kama watamaliza. Wewe nani alikwambia? I believe that when children are going tomorrow, they will close after 10 weeks in Jesus' name. Nothing will happen in the school. There will be no fire. There will be no unrest. There will be no nothing in Jesus' name. Juzi walipobadilisha mafuta, I was telling my wife, wanafanya mchezo. So I had 150. But as we say, pastor is becoming fun. Sindio? Mkambia mama, waweke nini? Yani kwe 150, kituwake nini nini? Ni 150. So that the grace of God can be what? More sufficient. God is faithful. Wapeme God is faithful. I say God is faithful. I say God is what? God is faithful in Jesus' name. In Jesus' name. In Jesus' name. In Jesus' name. I say in Jesus' name. Bwana Yesu asifiwe sana. Are you ready to shift the atmosphere? Uko tayari kubadilisha mazingira wapendwa? Unapobadilisha mazingira, hata wewe utafanya nini? Utabadilika. Biblia inasema kwamba wakati Paulo walichange gift ya kuwa prisoners na wakawa watu wa kumsifu Mungu, there came an earthquake. And that earthquake, the Bible says, it shook the prison to the core. Yani hata foundation ya hiyo prison ilifanya nini? Ilitetemeka.
mpaka ile nyororo zikafanya nini? Zikachomoka. Mwenye alikuwa anawalinda akasema, "Oh, mimi sema kama mkenda. Mimi but because Paul was in another gear, he told him no. The language in this where we are, sio ya kumwisha. The language ni kwamba we are all." I think what I'm talking about. When you change the shift, you will save many people. If you remain where you are, wewe na wengine watafanya nini? Watakufa. So Paul reaches out to this man and he tells him, "Come on, come on, come on." Atmosphere imefanya nini? Imebadilika. Hakuna mtu ameenda, hakuna mtu amekufa. Sisi wote tuko hapa. Jamaa akasema ya kwamba kama ni hivyo, napiga magoti, nataka kujua hii language yako. The man got saved. Somebody will get saved because you have shifted what? The atmosphere. Bwana wa neema na rehema wabariki. Wapendwa, tunaporudi katika kufunguliwa kwa makanisa, ni lazima to change what? The atmosphere. If we are not going to change the atmosphere, it will remain the same. We will die here. But it's not God's will ya kwamba tukufie hapa. Ni mapenzi yake Mungu tuendelee na tuendelee na tuendelee na tuendelee katika jina la Yesu Kristo. Amen. Haya maneno ambayo ninaongea ni magumu kama haujamjua Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. If you are not born again, it is very difficult. It doesn't matter how many times you are going to change gears, it will remain the same. Pengine uko hapa na unasema, "Pastor, mimi sijamkubali Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yangu." Wapendwa, it will be glad for me to pray together with you in Jesus' name. Are you there? And by the way, if you don't know we are alive, but as to your son. Maybe you are listening to me or you are watching on your Facebook and you are saying, "God, I want to change my shift." Begin by receiving the Lord as your Lord and Savior. And when you change your heart, you will begin to get connected with God. He will help you to change the atmosphere in Jesus' name. If you are here and you are saying, "Pastor, I want to receive God," you can raise up your hand. If you are listening to us on that medium, you can also equally raise up your hand. We're going to pray together with you right now because God is faithful. Hallelujah. Let's just pray. Maybe somebody's listening to us, somebody's watching, or somebody will watch tomorrow. We want to pray for them and bring them in the kingdom, in the house of God, so that their atmosphere may be changed in Jesus' name. Just repeat this prayer. Help those who may be raising up their hand. Together, let's say, "Dear Lord, dear Lord, I come before you. I am a sinner. I am a prisoner. And today, I have realized with you, I am not a prisoner. Help me to shift my atmosphere by coming into my heart. Today, I surrender to you. Clean me by forgiving my sin. I accept you as Lord. Thank you for saving me. In Jesus' name." Now you are a child of God. May the Lord God keep you. May the Lord God lift you. And may He change your atmosphere in Jesus' name. And for us who are here, let's pray together. Father, in the name of our Lord Jesus, we thank you. We know we are going through a difficult time. We have been sojourning in the same place for a long time. But Father, today we have decided that we are going to shift our environment. Help us to shift it by praising you, by worshiping you, by focusing on you, by studying your word, oh God. And Lord, when we do it, oh dear Father, we will never remain the same again. I pray for your people. Help them in the spiritual realm that we will be never the same. In Jesus' name we pray. God's people say amen. Amen. God's people say amen. Amen. God's people say amen. Amen. Let us give Him a shout of praise in the house of God. As we change and shift our atmosphere. In Jesus' name. Amen. May God bless you. Those who are watching us, we definitely will come back again.
next Sunday with the word of God, trusting and believing that God will minister to our hearts and our spirits and our situations in Jesus' name. God bless you and keep you, and may the peace of God reign in your hearts in Jesus' name. Amen.